klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30. Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumesha nunua mchezaji na tukalipa. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafuji dokumenti zote lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege. Ndege yetu alipanda. Hii hapa. Air Tanzania. Kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga. Alivyofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo, na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo, mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake, anaitwa bwana Leonard Richard. Na mkataba huo ndo muhimu, hawezi kukana. Akaweka dule gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu. Misimu mitatu tunakaa wiki tatu unaondoka. Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika, dole gumba, pamoja na mwanasheria wake anaitwa bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana, nguli, akiwa kimshauri kila kitu kwamba kila kitu kwa sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi mkataba huu hapa. Baada ya hapo, klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji. Lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai. Hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba. Na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Kwanza mkataba uishe, ya pili pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje? Zivunje. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuf Kagoma. Sawa jamani. Baada hapo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga ya yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nixon Kibabaji, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nixon Kibabaji, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nixon Kibabaji. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela. Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe hiyo hiyo, tarehe 6 mwezi wa 7, klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nixon Kibabaji, kwa sababu tuliashumu kwamba labda wanaukata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewaclear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nixon Kibabaje na nani? Yusuf Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi. Sio hela Simon Patrick, sio hela Engineer Health, sio hela Alikamwe. Ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili. Tarehe 5 mwezi wa 9, uongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe waliufuata uongozi wa klabu ya Yanga
kuomba tumalize hili swala nje ya kamati. Wenyewe wakaandika kwamba wangetamani tuwe na makubaliano ya kutoa shauri kwenye kamati na waombe radhi. Wao ndo wenyewe waliomba na wenyewe ndo waliandika lile tangazo kwamba wataandika tangazo la mchezaji kuomba msamaha. Lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu Singida amesha enjoy hela ya wanachama wa Yanga na mchezaji amesha sign mkataba na Yanga, ina maana ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji Yusuf Kagoma ana mikataba na klabu mbili. Na jana nilikuwa nasikiza vyombo vya habari, kuna story imeanza kutengenezwa ku divert attention kwamba kanuni zinasema double registration, kwamba usajili mara mbili si ndio sijui unakuwa umekiuka. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo, kwa sababu siku hizi mambo ni kidijitali, mfumo una accept usajili wa mchezaji mmoja tu. Lakini kanuni zetu wenyewe ambazo hazijatungwa na Yanga, na nimekuwa nikizielezea hapo awali, kwamba zinasema mchezaji yoyote atakayebainika amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, sio usajili, amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Na mpaka sasa hivi tuna mkataba ambao haujavunjwa huu hapa. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye ana mikataba miwili na kashacheza mechi zaidi ya mbili. Kwa hiyo je, tuendelee kuheshimu kanuni zetu au tuendelee kutumia busara? Nyie mtaamua wenyewe. Mpaka sasa hivi ana mikataba miwili na kanuni zetu ziko wazi kabisa. Zinazungumzia kwamba mchezaji yeyote mwenye mkataba zaidi ya mmoja anabidi afungiwe, lakini mchezaji huyu bado anacheza. Na mbaya zaidi, ndugu waandishi wa habari, kwenye kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati katoa maelekezo kwamba hawaruhusiwi kumtumia huyu mchezaji. Na wakati wanatoa maelekezo alikuwa na wanasheria wake na mwanasheria wa klabu anayocheza sasa hivi. Wote walipewa maelekezo kwamba huyu mchezaji haruhusiwi kucheza. Lakini katika mambo yetu ya kibusara, tunaendelea kudharau maamuzi ya kamati. Huyo mchezaji ameendelea kucheza na mpaka anatumika mpaka sasa hivi. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi kanuni ambazo tumekubali sisi zituongoze kwenye soka letu, watu wanaamua with intention kutozifuata, afu baadaye wanataka busara itumike. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.